Mimi kwa majina naitwa Johnson Safari. Mimi ni mkaji wa huku Mombasa. Hasa nyumbani kwenyewe ni Kaloleni. Kaloleni tunakuza hii minazi. Na minazi ina faida. Hasa faida nyingi sana kwa sababu kulingana na hali ya uchumi ingawaje imezorota, lakini kidogo hata hii madafu unaona inatoka kwa mnazi. Umuhimu wake ni nini madafu? Madafu ina muhimu mzuri sana kwa sababu hata ni tiba. Hii maji yake nayo inatibu hasa kibofu cha mikojo. Unaona kama wewe unakojoa hii mikojo ya yellow hii manjano hii ukinywa hii kama siku mbili tatu mikojo yako inakuwa white kabisa, hii inasafisha hii. Halafu pia upande mwingine kuna hiyo maji na kuna ile nazi iko pale ndani, ukila pia nayo ni afya mwilini, inaongeza vitamin hii madafu. So haya madafu saizi ya kikua yanakuwa nini? Sasa hii madafu ndio mwanzo wa nazi. Ni kama vile mtoto amezaliwa anaanza kidogo hivyo hivyo mpaka nakuwa mzee. Sasa huu uzee wa hii dafu ni nazi. Halafu hiyo nazi nayo itakaa mpaka iwe imekauka zaidi. Ndio ile inatengenezwa mafuta ya nazi. Mbona nyinyi mnapenda madafu? Madafu huku ndio inatusaidia. Kwa sababu sana sana hasa kwanza watu wa mazoezi. Unapofanya mazoezi ukipata dafu lako kama ile maji ukinywa inakusaidia, upande mwingine vitamin pia inaongeza hiyo maji madafu. Sio ile maji ya nazi, hayo maji ya madafu. So, katika mila zenyu mtu anaweza kunywa madafu ama na wale hasa wanaruhusiwa tu kunywa? Hii inakunywa na mtu yoyote. Haina cha mila hii madafu. Mtu yoyote, hata mzungu akitoka Ulaya pia ukimkatia dafu anasema narudi Kenya tena nije nikunywe madafu. Hii biashara imefanya miaka ngapi? Ninashukuru Mungu ni saini kuna kama miaka mitano hivi. Kutoka nianze kazi ya Chef Royal kuna kama miaka mitano. So Chef Royal mwafanya nini? Chef Royal hii ni catering ambao tunapika kila aina ya chakula. Hasa hizi Swahili dishes sana sana ndizo tunashughulika nazo. Halafu mtu yote pengine anayetuhitaji, anayetaka order, basi sisi tunashughulika. Yoyote utakaosema tukupikie, tutakupikia. Maana ni Chef Royal. Tunashukuru sana, naona kidogo ingawaje msukosuko, changamoto ziko, lakini tunashukuru katika ile stage tumefika. Chief Royale tuko juu.